tuko na kuku hapa 20,400 ambayo tutawapatia kina mama hawa waweze kwenda kufuga, iwe njia ya kuondoa kupata mapato ya kila siku, njia ya kupata chakula na njia ya kuhakikisha kwamba tunaondoa umaskini. Hiyo ndio nia yetu, ama empowerment ya kina mama. Kwa hivyo kila mama upate nafasi ya kufuga kuku. Mimi nafuga kuku mwenyewe. The richest man in the world anaitwa Bill Gates anasema dawa ya umaskini ni kuku. Sasa hiyo ndio tunaweka maneno ya kuku hapo.